Kiti, mimi niko na furaha sana kwa sababu umefika shule yetu ya Kipsoen na umekuja na mazuri. Waswahili wanasema mgeni njoo wenye. Asante Your Excellency, you are the role model. Wewe ndio ulianza maneno ya TVET na mimi nafuata mkondo. Ndiposa tumeweka pesa ya NGCDF hapa, tunatengeneza lecture halls 10 na mbele kuzuri. Na program ambayo tuko nayo huko mbele pia Your Excellency ni kwamba mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu nitauliza ruksa kutoka kwa wananchi ili tulete watoto wengine 500 wasome katika technical hii, na wewe utatupanga kwa foreign jobs na nchi yetu itakuwa sawa. Nasema hivyo kwa sababu TVET is transforming lives, Your Excellency. Ya mwisho tu kwa maombi, Kipsoen National Polytechnic utusaidie tu kwa bus ndio itakuwa mzuri. Kwa maneno ya marketing, Your Excellency. Unajua mimi si kuange mkora, mimi ni mwelekevu. Unisaidie tu hiyo bus na roho yangu itapona. Kwa jumba yemetu, Your Excellency, mwamwa yangalio. Iba mwai. Kinge ngelenye ni ribe yemetu kulu. Kaso ame kitu bichu kulu. Muta iba mwa ni ngal. Irib amu. Kitunya lago yeji mio. Kuhungoi misinga sana. Aya, nimesikia maneno ya huyu mungwana. Hapa tuko na governor wetu Wesley, mpigeni makofi. Senator wetu